Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa 5. Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa 5. Maandiko yanasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamira zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe, na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa maombi. Tuombe. Mungu ulio hai, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema yako na kwa upendo wako. Sante kwa kuwa umekuwa mwaminifu. Sante kwa wakati mzuri ambao tunakwenda kulisikiliza neno lako. Sema na watu wako kwa dakika hizi chache tulizo nazo. Gusa maisha yao, tusaidie kama vile ulivyosema Roho anena waziwazi nyakati za mwisho. Basi tusaidie kuelewa maandiko, ili yeye Bwana tuweze kuishi vile ambavyo unataka, haswa katika kipindi hichi. Na mimi ambayo umenipa fursa hii ya kusema neno lako, kanisaidie kufikisha ujumbe wako kwa watu wako vile ulivyokusudia Bwana, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tuliangalia mambo machache. Tulijifunza kuhusu habari ya nyakati za mwisho, siku za mwisho, kama vile maandiko yanavyotuambia. Tukaangalia mstari wa kwanza na wa pili. Lakini na leo kadhalika tunaendelea hapo hapo. Tuko kwenye eneo la pili ambalo nasema nguvu ya uelewa katika neno siku za mwisho. Nguvu ya uelewa katika neno la Kristo siku za mwisho. Nguvu ya uelewa katika neno la Kristo siku za mwisho. Siku za mwisho. Katika siku za mwisho, Biblia inatuonya kuwa kutakuwa na wafuasi wa uongo na mafundisho ya mashetani. Wakristo wanapaswa kuwa makini, wenye uelewa wa kiroho, ili kutambua mema na mabaya katika imani, katika mafundisho. Wakristo, zungumzia wafuasi, kutakuwa kuna wafuasi ambao wamejitenga, wakafuata mafundisho ya mashetani, na lengo lao wamekuwa wafuasi wa shetani ili kuifanya kazi ya shetani. So Wakristo wanahitajika kuwa makini, wenye uelewa wa kiroho, ili kutambua mema na mabaya, hayo mafundisho mabaya. Uelewa wa neno la Mungu katika maisha yako ya kiroho si tu kujua njia sahihi au makosa. Uelewa wa neno la Mungu katika maisha yako ni uwezo wa kujua neno la Kristo katika kufanya utambue mafundisho yote ya uongo na mipango ya shetani na makosa yote yanayoweza kuingia katika imani yako. Uelewa wa neno la Mungu si tu kujua makosa au mema na mabaya, ni uwezo wa kujua neno la Kristo, au ni uwezo wa kukufanya utambue mafundisho yote na dosari zote ambazo zinaweza zikaingia kuathiri imani yako. So ukielewa neno la Kristo, ukielewa neno la Mungu, litakufanya uwe na uwezo. Uwezo manake ni nguvu, kutambua kwamba haya mafundisho, kwamba hichi si sahihi na hichi ni sahihi. Je, ni kwa namna gani tunaweza kuwa makini na mafundisho ya uongo katika nyakati za mwisho na kulinda imani yetu? Je, manake hilo ni swali. Ni kwa namna gani tunaweza, ni kwa namna gani
tunaweza kuwa makini na mafundisho ya uongo katika nyakati za mwisho na kuilinda imani yetu? Ni kwa namna gani? Ili kuwa na majibu la swali hili, ni lazima tuangazie neno la Mungu linasema nini katika haya maisha na nyakati za mwisho, na jinsi umakini wa kiroho katika neno la Kristo unavyoweza kutusaidia kutambua udanganyifu na kuishi kwa utakatifu. So ni lazima tuingie kwenye neno la Kristo ili tuweze kujua ni kwa namna gani tunaweza kuishi katika dunia hii yenye machafuko, dunia ambayo imekuwa na wimbi, anainuka huyu, anainuka huyu, anainuka yule, na wanatumia shida tulizo nazo, changamoto ambazo tulizo nazo, ndizo wanazozitumia, na wanazitumia ili kuweza kutupata. Sasa ni kwa namna gani tunaweza tukawa makini? Maana ni lazima turudi kwenye neno la Mungu. Juzi nilikuambia wanatumia neno la Mungu, maandiko yanasema kwa uwerevu. Nikakwambia neno uwerevu maana ni kwamba wanatumia neno la Mungu kama kwa njia sahihi, kwa mfano wa njia ambayo ni sahihi kupitisha mafundisho yake. Maana wanajibadilisha, kama hawatakuambia kwamba wao ni walimu wa uongo, lakini ukiwa una ujuzi na ufahamu wa neno la Mungu, itakusaidia kufikia utimilifu, itakusaidia kuelewa ya kwamba wanakufundisha uongo. Kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi: kila andiko ni pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki. Nataka uone mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo kinachotukamilisha ili kuelewa haya ni mafundisho ya uongo ni neno la Kristo. Ili mtu wa Mungu awe kamili, anakamilishwa katika neno la Mungu, ili uweze kufikia utimilifu ya kwamba haya ni mafundisho ya uongo. Ni lazima ukae kwenye neno la Kristo. Usipokaa kwenye neno la Kristo, utabebwa kama mawimbi ya bahari, kama mawimbi ya bahari. Timotheo wa kwanza sura ya 4 pale tulikokuwa, sura ya 4 mstari wa 1 na wa 5, maandiko yanasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Roho anena waziwazi. Roho anena waziwazi. Sababu ya kwanza itakayotufanya tuweze kujua, sababu ya kwanza itakayotusaidia katika maisha haya, sababu ya kwanza inasema udanganyifu unazidi. Udanganyifu. Mstari wa 1 wa Timotheo wa kwanza sura ya 4 inasema hivi: Roho anena waziwazi, udanganyifu unazidi. Roho anena waziwazi ya kwamba siku za mwisho, Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo. Kwa hiyo neno linatuambia ya kwamba siku za mwisho Roho anena. Manake neno waziwazi ni kwamba anazungumza kwa wazi, si kwa siri, ya kwamba wakati wa mwisho au nyakati za mwisho udanganyifu unazidi. Udanganyifu unazidi, roho zidanganyazo, walimu wa uongo, manabii wa uongo, mafundisho ya mashetani, mafundisho yasiyotokana na neno la Kristo. Mafundisho yasiyotokana na neno la Kristo. Mafundisho hayo ni yapi? Manake lazima tuyaelewe. Mafundisho hayo ni yapi? Mstari wa 3 maandiko yanasema hivi: Paulo kwa Timotheo anamuonesha Timotheo mafundisho ambayo wakati huo Paulo akiandika waraka huu yalikuwa yamezuka. Mafundisho ambayo yalikuwa yamezuka. Maandiko yanasema wakizuia watu wasioe. Wakati huo kulikuwa kuna watu ambao
wanazuia watu wasioe. Wanawaambia kwamba ukiwa hivyo ndivyo utakapo. Manake hiyo ndio, kutokuoa au kuolewa ndio njia ya kuwa mtakatifu. Ndio njia ya kuwa mtakatifu. Na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokeo kwa shukrani, na walio na imani wenye kujua hiyo kweli. Walikuwa wanazuia watu wasioe au wasiolewe, kwamba ili ufike mbinguni usioe wala usiolewe, ili ufike mbinguni. Na haya ni mafundisho ya mkoti Catholic wa Roma. Ukiweza kuishi hivyo, manake wewe ni mtu ambaye ni mtakatifu. Na ndio wanasema kwamba Petro hakuoa, lakini maandiko yanatuambia Yesu Kristo alienda kumponya mama yake mkwe. Na ndio maana tuna masista, kwa sababu walikuwa wanazuia watu wasioe. Na kuoa ni mpango mzuri ambao Mungu alikuwa ameuweka. Kisoma kile kitabu cha Mwanzo 2:18 mpaka 24, utaona Mungu alimletea Adamu mke. Lakini kadhalika Yesu Kristo anasema vizuri sana kuhusu habari ya kuoa kwenye kile kitabu cha Mathayo 19, kisoma mstari wa 4 mpaka wa 6. Yesu Kristo anazungumzia vizuri kuhusu habari ya kuoa. So kuoa ilikuwa ni jambo ambalo ni la msingi sana, lakini walikuwa wanazuia watu kula baadhi ya vyakula, wakisema ni njia ya kuwa mtakatifu. Haya yote yalikuwa ni mafundisho ya uongo, kwa sababu Mungu baada ya kukamilisha uumbaji, Mwanzo 1 mstari wa 31, maandiko yanasema tazama vyote ni vyema. Kwa China wanakula konokono, wanakula wale gege, wale kaa, ni vyakula vizuri tena vya gharama kubwa. Ni kwako wewe ni vibaya, lakini wengine ni vizuri. Na ni maandiko yako wazi. So wao wanakula, na ni chakula ambacho kinauzwa kwa gharama. Wale kaa, chura. Kuna mtu kazi yake ni kutunza chura, na chura anakuwa mkubwa na anauzwa kwa gharama ya juu. Kwako wewe ndio mbaya, kwa wengine ni chakula. So kwa sababu vyote viliumbwa na Mungu asema tazama ni vyema. Tazama ni vyema. Shida inakuja tu pale katika mwanadamu, baada ya anguko amevitumia vibaya, kwa matumizi mabaya. Lakini kwa matumizi mazuri, na ndio maana maandiko yanasema vikitakaswa kwa maombi vyote vinakuwa sawa, kwa shukrani vikapokelewa kwa shukrani, vyote ni sahihi. Ni kwetu sisi, lakini kwa wengine ni vitu ambavyo ni vizuri. So kulikuwa kuna baadhi ya watu wanakataza watu wasioe. Kulikuwa kuna baadhi ya watu wanakataza watu wasile baadhi ya vyakula, ili kuwa kwamba ukiacha hivyo vitu, maana yake ukitumia hivyo vitu unakuwa najisi, lakini ukiacha hivyo vitu unakuwa mtakatifu. Wakati ni Mungu mwenyewe aliviweka kwa utaratibu mzuri tu, na vitumike kwa utaratibu mzuri. Sasa katika dunia leo tunapozungumza, kama Paulo alipokuwa anamuonya Timotheo ya kwamba katika nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakifuata mafundisho ya mashetani. Wakijitenga na imani, maana yake ni kwamba wakiacha mafundisho ya kweli. Kwa mfano leo tuko kwenye dunia ambayo mambo yamekuwa ni mengi. Mungu aliumba matunda, kwa mfano kama vile zile vitu ambavyo vinazalisha juisi, kama kwa mfano fruto. Mungu aliviumba katika matumizi mazuri ya mwanadamu. Mahepo Mungu aliyaumba, na ukifuatilia wataalamu yana vitamini ambazo zinahitajika katika maisha ya mwanadamu. Lakini leo kwa sababu ya uovu na tamaa, mwanadamu anabadilisha matumizi. Anakuambia hii ni hepo ya upako, anakuambia hii ni fruto ya upako, anakuambia hii ni chumvi ya upako. Kwa sababu gani? Kwa sababu amebadilisha matumizi yale ambayo Mungu alikuwa ametengeneza, ameumba mwanadamu atumie. Leo hii unaambiwa hii ni fruto, ni damu ya Yesu. So ukibadilisha matumizi ukaeleta kwenye matumizi ya kiroho, kitu gani kinatokea?
Kitu gani kinatokea? Kile kitabu cha Kutoka, ni connection. Kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 20. Unapobadilisha matumizi ya vitu hivi ukaeleta katika matumizi ya kiroho, kitu gani kinatokea? Kutoka 20 mstari wa 4 na wa 6, maandiko yanasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko chini duniani wala kilichoko majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Nami na warehemu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, usivisujudie. Mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga. So ukichukua fruto ukaiombea ukaitumia ya kwamba nguvu za Mungu ziko pale, tayari ni sanamu. Ukachukua chumvi ukaiombea nguvu za Mungu kuwa kule, tayari imekuwa ni sanamu. Ukichukua mafuta, kwa sababu vimetengenezwa, havitakiwi tuvitumie. So ukivileta kwenye mazingira ya ibada, tayari unaviabudu, maana yake vimekuwa ni sanamu kwako. Vinakuwa ni sanamu kwako. Mungu alizungumza na taifa hili kwa sababu walikuwa Misri, na walipokuwa Misri walikuwa wanaabudu miungu, na walipokuwa wanaabudu miungu, sasa alipokuwa anaingia agano nao kabla ya kuruka mto Yordan, aliwapa utaratibu wakienda kwenye nchi ya ahadi vile watakavyokaa katika hali ya kumwabudu Mungu. Moja, wasijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko chini duniani wala kilichoko chini majini chini ya dunia. Anasema usivisujudie, maana usiviabudu wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. So kanisa, kwa sababu ya walimu wa uongo, kwa sababu ya, maana maandiko yasema roho zidanganyazo pale, maana ni walimu wa uongo. Sasa kanisa, kwa sababu ya walimu wa uongo, maana vile wanavyozidi, tumeshindwa kupima, tumeshindwa kuelewa, tumeendelea kwenda huko na kuchukua yale mafundisho na kuyaweka katika maisha yetu. Sasa tumemwacha Mungu mwenye uwezo, tunaabudu sanamu pasipo kujua, tunaabudu Mungu pasipo kujua. Anasema hivi, kwa kuwa, neno kwa kuwa manake kwa sababu mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Na kwa nini ni Mungu mwenye wivu? Manake afananishwi na kitu chochote. Juzi nikakwambia kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18, mstari wa 19, maandiko yanasema tumekombolewa kwa thamani, si kwa vitu viharibikavyo. Sasa Mungu hatuwezi kumfananisha na vitu ambavyo ni vya kawaida. Mungu hatuwezi kumfananisha na vitu kama hivyo ambavyo dunia ya leo ndivyo vinatumika. Nilikwambia inataka uwe umefilisika kama benki, maana kimawazo yako uwe umefilisika kama benki ambayo ilifilisika na kufungwa, kwamba hauna kitu ambacho unaweza kukiwaza kwenye akili yako, kwamba hauna kitu unaweza ukafikiri. Alafu ukaambiwa fruto ina nguvu za Mungu, ukaambiwa fruto ni damu ya Yesu, kwamba imeomewa ikabadilishwa. Hakuna jinsi unaweza ukaileta damu ya Yesu ukaibadilisha. Hakuna jinsi unaweza ukaapply fruto au maji kuwa damu ya Yesu. Hakuna. Hapo huwezi kunitoa. Haijalishi napita kwenye changamoto za namna gani, haijalishi napita kwenye shida ya namna gani, lakini hakuna jinsi unaweza ukaibadilisha, kwa sababu maandiko yanasema hatujakombolewa na vitu viharibikavyo. Na kama hivyo, hakuna jinsi tunaweza tukavileta hivyo vitu ambavyo vinatumika kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Fruto inatumika kwa matumizi ya kawaida. So hiyo Paulo anasemaje kwenye kile kitabu cha Wafilipi sura ya 3? Anasema hiyo ni kwa ajili ya kutimiza matakwa ya tumbo zao, kwa sababu Mungu wao ni tumbo. So wanayefanya hivyo vyote ni biashara, ni kwa sababu ya tumbo lao wapate chakula. Na ndio maana wanadili na shida zako
Wewe angalia kwenye maredio kila siku, hawatakuambia kuhusu habari ya ufalme wa mbinguni, wanakuambia kuhusu habari ya lahana, kuhusu habari ya matatizo, kuhusu habari ya shida, kuhusu habari ya roho zinazokufuatilia. Maandiko yanasema hivi, sikia mstari wa 6, nami na warehema elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amri zangu. Ukishika amri, neno la Kristo, ukamwamini Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, laana hizo zinazozungumzwa haziwezi kuambatana na wewe, kwa sababu Kristo alisulubiwa kwa sababu ya laana, alisulubiwa kwa sababu ya ghadhabu, alisulubiwa kwa sababu ya hiyo adhabu. So hakuna namna adhabu hiyo inaweza kukufuata. So hakuna jinsi fruto inaweza ikaondoa hiyo laana. Kwa hiyo mwambia uje na tutakumwagia maji ya baraka ili hiyo laana isiwe juu yako. Hakuna. Kama hujaokoka, sasa angalia njia mojawapo ambayo inaweza kukutenga na laana ya dhambi ni Yesu Kristo. Sasa hakuna jinsi unaweza ukaapply fruto au maji juu ya maisha yako useme laana imeondolewa kwa fruto. Siku moja nikasoma, nikakuta mtumishi mmoja anasema medicine of sin, dawa ya dhambi. Olive oil. Imeandikwa kabisa. Ukinunua hii dawa ya dhambi ni yale mafuta ya mzaituni. Hakuna jinsi unaweza ukatibu dhambi kwa kupitia mafuta. Hayo ni mafundisho ya uongo. Unapaswa kukaa mbali na mafundisho kama hayo. Haijalishi unapita kwenye shida na unaposikiliza yale mahubiri yao yanaonekana ya kwamba yanaendana na mazingira unayaenda. Mazingira unayaenda, yuko ambaye ni mmoja aliyopita kwenye msalaba, akateseka, akafa, akafufuka, akapaa mbinguni. Yeye ndo anaweza kukutoa hapo. Yeye ndo anaweza kukutoa hapo. So usije ukadanganya ya kwamba mambo kama hayo, kama Paulo alivyokuwa anamwambia Timotheo ya kwamba kuna watu wanajiingiza katikati ya kwamba watu wasioe na watu wasile baadhi ya vyakula, kadhalika katika dunia tulioko. Hata kuja mtu akakwambia usioe au usiolewe, lakini mafundisho ambayo yanazuka na kuendelea na kila siku. Kuna hadi bakora za upako. Ukitaka bakora uende ukapigwe bakora, ukapia upako. Na mimi nasemaga tu wanayeenda na wapigwe sana, kwa sababu akili zao wamezifunga. Na utafanywa dini tu. Kwa sababu kuna waimbaji waliimba akasema waliwao walimbaji walisema waliwao ndio wajinga. So manake nimekuambia inataki, yani hii niamini kitu hicho, manake ni kama benki iliyo, manake hauna fikra, hauna akili hata chembe, ndio uende ukaambiwa kwamba fruto inatoa laana. Ni uende ukaambiwa kwamba chukua udongo peleka ukaombewe. Nishakwambia ya kwamba udongo hauna shida, mwenye shida ni mimi na wewe. Kile kitabu cha Nyakati wa Pili sura ile ya 7:14. Nenda kaangalia pale. Kama waliambiwa wapeleke udongo, waliambiwa mkinyenyekea na kutubu na kuacha. Na ndio Mungu anasema mkizishika sheria zangu nami nitawarehemu. So tunahitaji kulijua neno la Kristo, tunahitaji kukaa ndani ya neno la Kristo ili tuweze kufahamu udanganyifu ambao unazidi katika dunia ya leo. So watu wanapigwa dili, yamkini hata na wewe unafanywa dili. So Mungu amenituma nikuambie, kwa sababu tuko kwenye wakati wa hatari, maana unaweza ukapotelea huko. Kwa sababu nikwambia, hawatakuambia ni mafundisho ya uongo, wanatumia uwerevu kuingiza mafundisho yao. Akili yanafahamika, maana maandiko yanasema malaika, kuna wakati ibilisi anajigeuza kuwa malaika wa nuru. So yale mafundisho maana wanayabadilisha, wanaonesha kwamba ni ya kweli, lakini hawako katika ile njia ya kweli. Wamekana, wamejitenga, kama Paulo anamwambia Timotheo, wamejitenga na imani na mafundisho ya kweli. So inahitaji ujue kwamba udanganyifu unazidi kwa kasi, na maandiko yanasema yamkini na wale walioteuliwa wanaweza
kubwa. Sababu ya pili nasema, sababu ya pili, ili kuweza kuwa na uelewa katika neno la Kristo siku za mwisho, unahitaji kuwa na uelewa neno la Kristo. Uelewa neno la Kristo utatulinda katika imani yako. Utakulinda uelewa. Neno uelewa maana yake kutambua, utambuzi, kuwa na ufahamu wa neno la Kristo. Mstari wa kwanza maandiko yanasema Roho anena waziwazi. Roho ameweka wazi kwenye maandiko. Roho ameweka wazi kwenye maandiko ya kwamba siku za mwisho watu wataacha kwenye, watajitenga kuambatana na roho zidanganyazo na mafundisho ya shetani. Roho amesema, na anatumia nini kusema? Anatumia neno. Roho anatumia maandiko kutufanya tuwe na uelewa katika maandiko. Namna gani Roho anatumia? Kile kitabu cha Zaburi ya 32, nataka nikuoneshe vile Roho anatumia maandiko. Zaburi ya 32 mstari wa 8 na wa 9. Zaburi 32 mstari wa 8 na wa 9. Maandiko yanasema hivi: nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mstari wa 9 ni mstari wa muhimu sana. Anatoa sababu kwa nini akufundishe. Mstari wa 9 anatoa sababu kwa nini. Mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nataka uone neno moja, atakufundisha; 2, atakuongoza; 3, atakulinda. Jicho lake likikutazama. Jicho lake. Ukisoma mstari wa 6 kutoka 20 anasema na warema elfu wazipendao, wanalolipenda neno langu. Sasa hakuna namna Roho wa Mungu atakufundisha, atakuongoza, atakulinda kama ulipendi neno lake. Mstari wa 9, msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili, kwa matandiko yalijamu na hatamu, sharti kuwazuia hao au kutokuwakaribia. Nataka uone, nasema msiwe kama farasi. Farasi akifungwa anaenda pale bwana wake anataka. Nyumbu, kwa nini anatumia mfano wa nyumbu? Nyumbu ni viumbe ambao hawana akili. Akipita mmoja kwenye korongo, ni wote wanapita kwenye lile korongo. Sasa Roho Mtakatifu vile anatusaidia ni kutufundisha kama tunapokutana hapa kwenye Bible study, kwenye mafundisho kama haya. Ndivyo anavyotusaidia. Anatufundisha ya kwamba mambo kama haya sio sahihi. Mambo kama haya sio sahihi. Anatuelekeza, anatufundisha, anatuelekeza, anatushauri kwa neno lake, ili tusiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili. Roho Mtakatifu anataka uwe na akili. Roho Mtakatifu anataka uwe na ufahamu wa neno la Mungu. Uwe na ufahamu wa neno la Mungu. Na ndio maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wakristo wengi leo maarifa wameyaweka pembeni. Wanaenda kwa emotion, wanaenda kwa hisia. Kumwabudu Mungu sio hisia. Hauwezi kusema nimejisikia leo kumwabudu Mungu. Hapana. Haijalishi unajisikia au haujisikii, unapaswa kuwa na maarifa katika neno la Kristo. So Wakristo wengi leo fikra zao wamezifikia chini, kama yule mtu aliyofikia talanta, alafu wanaenda kwa roho. Maana wanaenda kwa hisia, kwa emotion. Na ndio maana utakuta wanawake wengi leo ndio wanapelekwa kushoto, wanapelekwa kulia, kwa sababu akili zao wamezifikia. Akili. Biblia inasema hivi. Kwa maandiko anasema msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili. Maana Roho Mtakatifu anataka uwe na akili. Akili, maana Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Pale ambako Roho Mtakatifu yuko ndani na akili ndipo ilipo. So akili yako ni lazima ifanye kazi. So unapokaa ndani ya neno la Kristo, kitu gani kinatokea?
unakuwa na uelewa. Neno la Kristo linakulinda katika mafundisho, katika imani yako. Linazuia vile vitu ambavyo haupaswi kuvifanya kama Mkristo. Kile kitabu cha Yakobo 1:23. Nikuoneshe Yakobo. Nataka nikuoneshe tu vitu vichache ambavyo vitakusaidia. Yakobo 1:23. Maandiko yanasema hivi. 1:23 maandiko yanasema, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayeangalia uso wake katika kioo. Kwamba ukiwa unajifunza neno la Mungu alafu haulifanyii kazi, unakuwa kama unajiangalia kwenye kioo, na ukienda pale nje umejisahau sura yako vile ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wahubiri wa uongo, walimu wa uongo wanatumia huu mstari. Wanatumia kwamba usipofanya kitendo cha imani, maana yake wanakuingiza. Na ndio maana nakwambia wanatumia maandiko kubadilisha tafsiri, maana iliyokusudiwa na kukupotosha. So wanatumia mstari huu ya kwamba usipofanya kitendo cha imani, na ndio wanakwambia ni lazima uwe na chumvi, lazima uwe na futo ili ufanye kitendo cha imani. Maandiko yanaposema imani isipokuwa na matendo imekufa, Yakobo alikuwa anawaambia Wayahudi wale ambao wamempokea Yesu Kristo kwamba ya kwamba mmemwamini Kristo, maana yake mnatakiwa muachane na matendo yote ya dunia, ikiwemo pamoja na mafundisho hayo yanayokupeleka katika mazingira ya kuabudu sanamu, futo, chumvi na vitu kama hivyo, na mengi. Mwingine nikakuta anaye Coca-Cola anamwagia watu, naambia ni Coca-Cola ya upako. Fanta watu wanamwagiwa, wanaambiwa hayo ni upako. Nimekuambia nataka mtu ambaye akili zake zimefilisika kabisa, afikiri anapelekwa tu kama vile nyumbu, kama vile farasi aliyofungwa, ndio aamini ya kwamba Coca-Cola nguvu za Mungu zitakaa kule. Roho, ukimwamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, nguvu zake zinakaa ndani yako. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu kazi yake ni kukufanya uishinde dhambi. Nguvu zake zinakaa ndani yako, na zinapokaa ndani yako zinakusaidia wewe kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Na ndio maana anakufundisha, na ndio maana anakuongoza, na ndio maana hakulinda. Lakini ni pale ambako utaamua kukaa kwenye neno lake. Mstari wa 22 unasema, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsini mwenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana ujiangalia kisha uenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini anayetazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri. Nataka uone, manake atakuwa amebarikiwa. Ndio maana heri anayekaa katika sheria ya uhuru, katika neno la Kristo, anayesikiliza, anayejifunza, atakuwa heri. Kwa nini? Hatabebwa na hayo mafundisho. Hatabebwa na hayo mafundisho ambaye leo yametanda kila mahali. Ninaugua pale. Siku moja nilikuwa naenda mahali fulani, nikakuta ndugu mmoja, ni mama,